Yes, bana moja story ambazo na make headline hivi sasa kwenye mitandao ya jamii juu ya bwana mkubwa Diamond Platinum na penzi lake na mwanadada Zuchu. Yes, bana mambo yamekuwa mengi sana na hii ni kutokana na kile ambacho kimeelezwa kwamba huenda penzi la bwana mkubwa Diamond Platinum likavunjika tena, lakini wili hawa hawajaonesha dalili zozote zile za mapenzi yao kuvunjika. Japokuwa kumekuwa kuna mazungumzo mengi sana kwenye mitandao ya jamii na watu wakizungumza mengi, na hii ni kutokana na kile ambacho kilipotiwa siku za karibuni mama mzazi wa Diamond Platinum Bisa Andra kutumia zawadi na bibie Tanasha Donna. Ifahamike kwamba Tanasha Donna ni mpenzi wa bwana mkubwa Diamond Platinum wa zamani ambaye wamezaa mtoto mmoja anayejulikana kwa jina la NASEEB. Yes, bana muda huu ninavyozungumza hapa bwana mkubwa Diamond Platinum akionekana na picha ambazo amepiga pamoja na mtoto huyo NASEEB, kwa maana ya kwamba huenda ikawa mzazi mwenzie Tanasha Donna ametoka nchini Kenya kuja hapa Tanzania, na hatujafahamu kwamba ni ile tu sherehe ya mama yake Diamond Platinum tumemleta Tanasha Donna kufika hapa, na wengi wametamani kufahamu nini ambacho kinaendelea kwenye jumba la Wasafi. Lakini ukweli ni kwamba ni kweli bwana mkubwa Diamond Platinum yupo na mwanae, na tunaona picha nyingi sana zikisambaa kwa mitandao ya kijamii zikimuonesha bwana mkubwa Diamond Platinum akiwa na mtoto wake. Yes bana, ukiachana hilo, tunaona jipya limeibuka siku ya hivi karibuni, na hii ni kutokana na kile ambacho imeoneshwa kwamba bwana mkubwa Diamond Platinum kama vile anamjali sana na SJR akimwacha yule mtoto ambaye amezaa na bibie Hamisa Mobeto. Yes bana, mambo yalikuwa mengi sana, na kile ambacho kilikuwa kimelipotiwa na kuelezwa kwamba bwana mkubwa Diamond Platinum kama vile alishawahi kushtakiwa juu ya mtoto yule kwamba apeleki matunzo na mpaka kumkataa, mambo yalikuwa mengi, na Diamond akasema kwamba yule sio mtoto wake na nini na nini. Kukawa kuna mambo mengi sana mpaka siku za hivi karibuni tuliona kwamba mama yule mtoto akiwa na wengi wanamtupia maneno kumwambia kwamba huenda kwa yule mtoto amemzaa na Brunasi kwa sababu ana muonekano akiwa amefanana na Brunasi, huenda kwa ndio chanzo ambacho wanakuwa Diamond Platinum cha kumkataa mtoto huyo. Lakini wengi wamedai kwamba kitanda kizee arambwa bwana mkubwa Diamond Platinum angeendelea kuonesha upendo kwa mtoto huyo na kuendelea kumjali. Kwa hiyo ukiachana na mahusiano ya wadau, tunaona kuna mengine hayo ambayo yameibuka ya kudai kwamba bwana mkubwa Diamond Platinum amjali yule mtoto wa Hamisa Mobeto. Yes bana, ukiachana hilo, tunaona kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo bibi Hamisa Mobeto ameachia caption ya kimsifia mpenzi wake huyu mpya wa sasa ambaye alikuwa naye kuonesha kwamba anamjali, na katika mapenzi yote ambayo alishawahi kupitia, huyu ndio mwanaume wa kwanza ambaye kiukweli anaonesha upendo wa dhati kwa upande wake pamoja na mtoto wake. Kiukweli anastahili pongezi la kuitwa mwanamume bora, na sio wale wanaume wa mwanzo ambao alikuwa nao. Lakini baada ya kuachia hiyo caption, ilionekana kwamba huenda ikawa labda kama vile anamchimba bwana mkubwa Diamond Platinum, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaonesha kwamba bwana mkubwa huyu amemwacha kabisa mtoto wake Hamisa Mobeto na kudeal na huyu NASEEB Jeyala ambaye kwa sasa hivi yupo naye ambaye amezaa na bibie Tanasha Donna. Nafahamika kwamba kama nilivyokuambia hapo, bibie Tanasha Donna yuko hapa nchini kwetu Tanzania akiwa na familia ya Diamond Platinum. Wengi wamedai kwamba huenda ikawa kalaba akamleta mtoto familia ilimiss kuja kuangalia. Ukiachana hilo, wengi wanadai kwamba huenda ikawa bwana mkubwa Diamond Platinum anataka kurudiana na Tanasha Donna, na ndio hicho ambacho kipo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wanazungumza mambo mengi sana kudai kwamba bwana mkubwa Diamond Platinum anarudiana na Tanasha Donna. Lakini bwana mkubwa Diamond Platinum hajazungumza chochote kile kwenye sehemu yoyote ya media zake ikiwemo Instagram, Facebook na sehemu zote, hajazungumza chochote juu ya uhusiano wake na Tanasha Donna. Huenda ikawa labda anataka kurudiana, lakini wengi wamedai kwamba bwana mkubwa Diamond Platinum akiwa anawadhirishia kwa picha tu na vitendo kuonesha yuko karibu sana na bibie Zuchu. Tumeona siku ya juzi hapa kwenye tamasha lao la Wasafi Festival wakiwa pamoja, mambo ni mengi sana kwa bwana mkubwa Diamond Platinum na mwanadada Zuchu akiwa na anawathibitishia baadhi ya mashabiki zake kwamba huenda kile ambacho kinazungumzwa sio cha kweli, bwana bado anaendelea kuwa na mahusiano na bibie Zuchu. Kwa upande wa bibie Zuchu naye pia hajazungumza chochote, japokuwa kilichokushangaza ni kwamba siku ya Jumamosi wakati wanafanya hiyo festival yao ya Wasafi huko Mbeya, alizungumza kwamba yuko single. Ni kitu ambacho fashua pia kilileta mkanganyiko wa maswali kwa watu wengi sana, kudai kwamba huenda kile ambacho kinaelezwa cha bwana mkubwa Diamond Platinum yupo karibu na Amini na Tanasha Donna mzazi mwenzie huenda wakamerudiana. Japokuwa Diamond aongee chochote, lakini mwanadada Zuchu amezungumza kitu cha namna hiyo kwamba yupo single. Na kwa nini alizungumza kitu cha namna hiyo wakati watu wengi tunafahamu ya kwamba mwanadada huyo yupo anatoka kimahusiano na msanii nguli CEO wa Wasafi bwana mkubwa Diamond Platinum? Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii yakizungumza baina ya watatu hawa.
akiwemo bwana mkubwa Diamond Platinum, akiwemo bibie Zuchu na bibie Tanasha Donna. Lakini hilo limeibuka siku ya leo la mwanadada Hamisa Mobeto kuzungumza kwamba mwanaume alikuwa naye anamjali na kumpenda kiachana na mume wake wa mwanzo, kikubwa zaidi anampenda mtoto wake ambaye hajamzaa. Kwa hiyo bwana mkubwa Diamond Platinum imeonyesha kwamba hana ukaribu na mtoto huyo kwa sasa, mbadala wake amekuwa na wale watoto ambao amezaa na Zaid the Boss Red pamoja na huyu mwanadada Tanasha Donna ambaye anamzungumzia NASEEB Jeyala. Yes, bana, kwa mfurizo update zetu zote ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania, kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno na subscribe ili kujiwe karibu kwa maana chama yetu, maana ni channel fani ambayo tunaendelea kusogezea update zote kali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Back nasi for more information.